ameaziba macho yao wasiwaijue ukweli waweze kukombolewa. Hakuna jambo lingine linafanya watu wachukie Yesu. Yesu hatukiwi kwa sababu hakuwa mlevi. Yesu hakuwaipiga mtu yoyote. Yesu hakuwaidanganya, hakuwaimfisadi. Lakini watu wanamchukia kwa nini? Kwa sababu alikuja kuleta uzima wa milele. Ndiyo Yesu alikuja kufanya. Lakini shetani anataka mbaki mkipingana, mkikataa, mkisema staki mambo ya Yesu. Mimi niko hii dini ama niko ile dini. Nakwambia ndugu yangu, dini haiwezi kukupeleka mahali. Dini itakupeleka jehanamu straight, kwa sababu Yesu alileta uzima wa milele, na waliomuua Yesu ni watu wa dini, kwa sababu hawakutaka ukweli. Na maandiko yanatuambia hii leo, kama utajua ukweli hii leo, kama utamkubali Yesu Kristo, atakufanya mtu tofauti, atakufanya kiumbe kipya, atakugeuza mawazo yako, atakugeuza uwe mtu tofauti. Na ni rahisi sana kukombolewa. Kukombolewa ni kujua tu. Tunaokolewa na information. Lazima tujue ukweli. Tujue huyu anaitwa Yesu Kristo na ile kazi alikuja kufanya, ndivyo tuweze kukombolewa. Ndugu zangu, najua watu wamepumbazwa sana makanisani. Unaambiwa njoo kwangu, mimi naitwa pastor fulani, nikupatie hii na hii na unipe 1,500, utapata uzima wa milele, utapata uponyaji. Uongo, hauwezi ukalipa Mungu. Mungu hawezi lipwa na mwanadamu. Watu wanafikiria kwamba nitaenda kwa pastor fulani aniuzie mafuta, aniuzie maji, aniuzie vitambaa, na akiniuzie hizo vitu nikirudi nyumbani niko na Mungu. Ndugu yangu, umebeba tu mapepo. Hakuna Mungu hawezi kuwa ndani ya chupa, hawezi toshea ndani ya chupa. Mungu aliyeumba mbingu na akaumba ardhi na akaumba miti, akaumba kila kitu, atatosha vipi ndani ya kibuyu? Huyo ni Mungu bandia. Mungu alisema usijiwekee, usijitengenezee chochote kingine, na usikiabudu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hii leo ndugu yangu, kwa nini watu wanapombazika? Kwa nini watu wanapotea njia? Kwa nini wengi unaona wananunua vitu, wanafukuzana na kuweka mastika kwa manyumba zao? Eti huyu pasta ndiye ananipeleka mbinguni. Hakuna pasta ashawahi peleka mtu mpopote. Mungu ndiye anayetupeleka kwa Baba peke yake. Yesu Kristo ndiye anatukomboa peke yake. Siwezi kukupeleka popote. Mimi nakuelekeza tu kukuambia kuna Yesu Kristo ambaye anaweza akakuponya, ambaye anaweza akakugeuza, ambaye anaweza akakufanya kiumbe kipya, akaondoa dhambi zako zote na akakupatia uzima wa milele. Shetani atakwambia mambo mengi, kajirushe juu ya nyumba, hebu kajirushe mtoni ukufe, wewe hauna maana. Atakwambia vitu vingi shetani, atakwambia wewe ulirogwa. Lakini Yesu anakwambia njooni nyote mliona mizigo mizito, na nitaweza kuwapumzisha. Mungu anasema sio lazima upotee, lakini anaweza akakukomboa. Yesu anasema hii leo alikuja kukomboa makahaba na wezi, alikuja kukomboa wafitina na wafisadi, alikuja kukomboa wauaji, washirikina. Hao ndio watu Yesu alikuja kukomboa, wale watu ambao walikuwa wamepotea hawajijui. Hao ndio watu Yesu alikuja kukomboa. Na kama yule tajiri ambaye alikuwa mpumbavu, ambaye alijiwekea kila kitu, akalima vizuri, shamba ikajaa, akavunja gala yake, akasema hapo leo wacha nijaze chakula, akajaza na akasema sasa nafsi yangu kula na ukunya na uenjoy. Lakini usiku huo malaika wa Mungu akaja akamwambia, wewe ni mpumbavu sana, umejaza gala lakini moyoni mwako hujajaza Mungu. Nafsi yako inahitajika. Utafaidi nini? Utafaidi nini kupokea kila kitu, upokee ulimwengu wote lakini upoteze nafsi yako? Utafaidi nini ununue magari makubwa, uweke biashara kubwa,
ukuwe na shamba nyingi, ukuwe na mali nyingi, lakini upoteze nafsi yako, utasaidikana nini ndugu yangu? Utasaidikana nini? Utapata nini baada ya kuenjoy? Umeenda disco kila mahali, ni sawa, haina neno, lakini je, ulikombolewa? Kwa sababu maisha tunaishi ni miaka 70 tu. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 90:10 ya kwamba maisha ya mwanadamu ni miaka 70 tu, na ikiwa kwa kufaidika ifike miaka 80, lakini hata 80 itakuwa ni shida tupu. Sasa miaka 70 ndugu yangu, utailinganisha vipi na maisha ya milele na milele? Utailinganisha vipi na maisha ambayo yanaokuja? Na wote waliomkataa Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe umemkataa Mungu, lazima upokee mauti, lazima utaenda jehanamu kulipia kile kitu ambacho umetenda. Na jehanamu hauingii alafu utoke. Wale wanasema purgatory ni waongo. Utaingia pale na hautawaitoka. Ukiingia pale jehanamu hautoki ndugu yangu. Mungu sio yule ambaye unaomba kidogo, unaombewa na jamii, eti siku ya mwisho unaombewa Mungu muweke mahali pema peponi. Mahali ulipojitafutia ndipo unaenda. Hata wakuombee na wakumwagilie maji na mafuta, utaenda mahali ulipojitafutia. Kwa sababu Mungu anasema kamdhihaki ukaishi maisha maovu, na siku ya mwisho tunaita mabishopu wote na mapadri wa kuombee. Kazi ya bure, kazi ya bure. Utaenda mahali ulijitafutia, utaenda mahali wewe mwenyewe ulipojitafutia ulipokuwa duniani. Kama ulimkataa Yesu, basi ole wako, utapambana na hali yako. Lakini yule atamkubali Yesu Kristo, maandiko anasema atapata uzima wa milele. Watu ni wangapi saa hii wako jehanamu, wanalia, wanasema nipe dakika tano tu niweze kurudi nitubu, niweze kurudi niseme pole Mungu, pole nimesikia, lakini wasipate huo wakati. Wangapi wanalia kama yule tajiri na Lazaro? Yule tajiri alikuwa analia jehanamu, anasema Ibrahimu, tafadhali mtume Lazaro aingize kidole tu kwa maji atulize ulimi wangu, naangaika hapa. Analia, naangaika hapa. Kuna maangaika jehanamu ndugu yangu, kuna maangaiko. Wale ambao walikufa na wajai kubali Yesu Kristo, hata kama alikuwa rais, nakwambia hii leo, ukishakufa hakuna urais, hakuna ubunge, hakuna mwanabiashara mkubwa, hakuna mtu mkali pale, kila mtu ni level moja. Ndugu zangu, dada zangu, hata wale waliokufa wakafufuka leo, priority zao zitageuka. Watakuwa nasema nataka nikombolewe tu, nataka nihubiri tu, mimi sitaki kitu kingine, nataka Mungu peke yake. Ndugu yangu, dada yangu, kuna wakati sahihi unaweza ukaokolewa, unaweza ukakombolewa. Na kuokoka si kufuata dini, kuokoka si kuenda kanisa, kuokoka si matendo mazuri, si kubatizwa, bali kuokoka ni kumjua Yesu. Kuokoka ni kumjua Yesu Kristo na kuamini ile kazi aliyotenda kwa msalaba. Ukiamini hiyo kazi ya Yesu ambaye alitenda kwa msalaba, yaani alikufa kwa sababu yako na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko, basi utakombolewa. Maandiko yanasema yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando. Na wewe ukija kwa Mungu atakuchukua. Blessings, kwa sababu saa hii kuna muda wa kukombolewa. Saa hii ni wakati wa neema. Maandiko yanasema tunakombolewa kwa neema. Waefeso 2:8-9 inasema tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, bali si kwa sababu ya nguvu zetu. Mtu awaye yoyote asije akajigamba. Wale wanajigamba, oh, nimefanya hii hadi Mungu akaniokoa. Huo sio wokovu wa kweli. Tumeokolewa bure. Kuokolewa ni zawadi ya Mungu, sio matendo yetu, bali ni zawadi, zawadi ambayo Mungu alitupa. Ndugu zangu, dada zangu, na wasi mahali popote mnaposikia sauti yangu, mkaweze kukombolewa.
Weka imani yako kwa Mungu. Na kukombolewa si kuishi kwa uoga. Unakombolewa mara moja na utawahi poteza wokovu wako. Lakini maandiko nasema lazima ujue ndivyo ukombolewe. Kama haujui utakombolewa vipi? Na kuna kitu ambacho unahitaji kujua. Kuokoka kuna sehemu tano. Sehemu tano ambazo unastahili kuelewa na kukubali. Sehemu ya kwanza, ndivyo ukombolewe, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Kama haukubali wewe ni mwenye dhambi, hauwezi kombolewa. Yesu hakuja kuokoa wale wazuri, alikuja kuokoa wenye dhambi. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi na nastahili kupokea mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ukikubali sehemu ya kwanza, unaenda sehemu ya pili. Na ndipo sehemu ya pili nasema, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Karama ni zawadi. Lazima usikie hii zawadi ya bure ambayo napokea badala nipokee mauti. Hii zawadi ni nini? Hii zawadi inaitwa habari njema. Ulikuwa na habari mbaya ya kwamba wewe unastahili kufa, lakini Mungu akakuletea habari njema kupitia Yesu Kristo. Na hii ndio inaitwa injili, habari njema ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio sehemu ya pili ya kukombolewa. Sehemu ya tatu sio kusikia tu, bali ni kuelewa. Wangapi wanasikia lakini hawaelewi? Wangapi wanasikia lakini hawajawaielewa? Ni kwa nini? Ni kwa nini Yesu ndiye anaweza kunikomboa? Watu wengi hawaelewi. Na lazima wewe mwenyewe uelewe. Kwa sababu bila kuelewa huwezi amini. Lazima uelewe ni kwa nini ni Yesu peke yake. Kwa nini Yesu ndiye aliweza kunikomboa peke yake? Kwa nini sio Elia, sio Musa, sio Danieli, sio mimi mwenyewe? Kwa nini ni Yesu peke yake? Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu bila kutenda dhambi yoyote, aliishi miaka 33 hapa ulimwenguni kama mwanadamu bila kutenda chochote kiovu, hakupiga mtu, hakuua mtu, hakutenda lolote mbaya, lakini alipata kufa. Kwa nini Yesu alikufa ilhali tunajua mshahara wa dhambi ni mauti? Kwa nini Yesu alipata mauti na yeye hakufanya dhambi? Ni kwa sababu yako. Yaani ni wewe ulifaa kuwa kwa msalaba ukifilia dhambi zako, lakini Yesu akasema shuka, wacha nife kwa sababu yako. Yaani Yesu ni yeye peke yake ulimwengu mzima aliyekuwa bila dhambi. Na hiyo ndiyo reason ya kwamba Yesu alitufilia sisi. That is the reason why we have only to believe in Jesus. Lakini sio mtu mwingine yoyote. Hakuna mtume yoyote anaweza tukomboa. Mitume wote walikufa na mifupa yao iko bado. Lakini Yesu yu hai hii leo. Alifufuka kutoka kwa wafu ili atupatie uzima, atupatie uhai. Na baada ya kusikia hiyo na kuelewa, jambo la nne ni kuamini. Jambo la nne ni kuamini. Lazima uamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Uamini yale ambayo Mungu alikufanyia. Kama hautaamini utakombolewa vipi? Lazima uamini ndivyo upate haki. Biblia inasema Warumi 10:10 ya kwamba tunaamini kutoka mioyo yetu ndivyo tunapata haki, na tunakiri kutoka midomo yetu tunapata ukombozi. So jambo la tano ni kukiri. Unakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unamwambia Yesu, nimekubali wewe kutoka leo nimekufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako yangu. Kumbuka, mwanamke akiolewa lazima akubali bwana yake, mume wake awe bwana wa kumuongoza, awe akisema hili wanafuatana.
Bwanake ndio anamuongoza. Hivyo kwamba pia Yesu Kristo lazima tumfanye Bwana wa Mwokozi, Mwokozi wa maisha yetu. Tumwambie Mungu, tumekupa kipaumbele, niongoze kwa maisha yangu, nisaidie. So kukiri ni kumwambia Yesu, nimekubali leo hii, njoo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na basi utakuwa kiumbe kipya. Nikirudia kwa haraka vipengele vitano, sehemu tano, nimesema ndio ukombolewe lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi, ukubali situation yako ya dhambi na kwamba unastahili mauti. Sehemu ya pili, lazima usikie habari njema. Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, kulingana na maandiko. Sehemu ya tatu, lazima uelewe ni kwa nini Yesu lakini si mtu mwingine. Ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu na akaishi miaka yote hapa duniani kama mwanadamu bila kutenda dhambi. Hivyo kwamba aliweza kureciprocate, yani akanipa sehemu yake na mimi nikachukua sehemu ya, yake. You know, we exchanged. Okay. Na jambo la nne ni kuamini. Kuamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako ya kwamba Mungu alifanya hii kwa sababu yangu. Na la mwisho ni kukiri. Na ukikiri basi unakuwa kiumbe kipya, na ya kale yanakwisha na mapya yanakuja. Unakuwa mtu tofauti na uwezi poteza wokovu wako, kwa sababu maandiko yanasema kuokoka ni kama kufa. Umekufa na Yesu na ukafufuka naye, umekufa naye na ukafufuka naye, basi haufi tena ndugu yangu, haufi tena ndugu yangu. It is very simple. Na maandiko yanasema kitabu cha Waebrania 9:27 ya kwamba imeandikwa mwanadamu afe mara moja na baada ya hapo ni hukumu. Na kama umekufa na Yesu kupitia njia ya kukombolewa, haufi tena ndugu yangu. You are now a new creation, a new person, and the old is gone and the new has come. Na kama umesikia hiyo taarifa, umesikia kwamba Yesu anakupenda, umesikia injili, usingoje kuokoka kesho. Kesho aijuaye ni Mungu. Wengine wanasema nitaokoka siku fulani, lakini Mungu anasema kwamba kukombolewa ni leo, saa hii ambayo wewe unaweza kujisikia. Leo hii ndio kukombolewa. Na popote ulipo, ningependa tukiri pamoja kama umeamini kutoka moyo wako, na ningependa tukiri pamoja ili uwe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa kiumbe kipya na Mungu atakuchukua kama mtoto wake. Popote ulipo, kama umeketi, umesimama, umefanya kazi yako, umelala, bora unasikia sauti yangu, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Inamisha kichwa chako, rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako hii leo, nimesikia habari njema, nimesikia ulimtuma mwanao Yesu Kristo aje ulimwenguni akakufa kwa sababu ya dhambi zangu na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Leo hii Yesu, njoo moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nifanye kiumbe kipya, futa jina langu kutoka kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu aishi nami milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen. Asante sana mpenzi msikilizaji mahali ulipo. Kama umemkubali Kristo, basi amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jua Mungu anakupenda, wewe ni mtoto wa Mungu. Haijalishi ulikuwa nani, lakini leo hii wewe ni mtoto wa Mungu.
Saa hizi ni kusoma Biblia uweze kujua Mungu anazungumza nini kuhusu wewe. Biblia ni kama story, love letter ambayo Mungu ametuandikia. Tuweze kujua anatutakia mema yepi. Mungu anazungumza na sisi kupitia kwa maandiko. Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu tunaelewa maandiko. Kabla tuokoke hatungeelewa Biblia inasemaje. Lakini saa hii uko na Roho Mtakatifu atakuongoza kuelewa. Na vile vile na wewe unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Utakuwa unaomba, unamwambia Mungu asante kwa siku na unamwelezea yaliyo ndani ya moyo wako. Kumbuka maombi ni kuzungumza tu. Maombi ni kuongea, bali maombi si kupiga makelele au kupiga mayowe au maneno mengi. Hata kama ni maneno mawili yanayotoka kwa moyo, hayo ndiyo Mungu anataka. Biblia inasema Mungu anatafuta watakaomwabudu kwa kweli na kwa roho. Nimeshukuru sana mmetusikiliza wakati wote. Mungu awabariki na awe nanyi. Na hapa na vijikaratasi zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni zaburi ya ziuzwi, uweze kujua zaidi ya kwamba Mungu anakupenda na atazidi kuwa nawe milele na milele. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.